House TV, uhakika zaidi. Naitwa Teodora Kiungu, ni mwalimu wa mafunzo wa ufugaji nyuki, natokea VETA Dakawa Morogoro. Katika maonesho haya tumeleta bidhaa tofauti tofauti za ufugaji wa nyuki ambazo zinaweza kumsaidia mkulima akajikwamua kiuchumi. Kama kauli mbiu yetu ya mwaka huu ya 77 inavyosema, Tanzania ni mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Kwa hiyo tujiwekeze kwenye ufugaji wa nyuki, tunaweza kupata mazao na tunaweza kujikwamua kiuchumi tukiuza hayo mazao yetu. Katika maonyesho haya tumeleta bidhaa tofauti tofauti, ikiwemo tuna vazi la nyuki, tumeleta mizinga ya nyuki, tumeleta mashine ya kukamulia asali ya nyuki ambayo inamsaidia mkulima akamue asali kwa usafi na usalama zaidi. Lakini pia tumeleta asali, tumeleta nta ya nyuki. Nta ya nyuki inatumika kutengeneza vitu tofauti tofauti. Sisi hapa tumeleta vitu viwili ambapo tumeleta tuna mishumaa, lakini pia tumeleta na mafuta. Mafuta haya ni tiba ambayo yanasaidia kama mtu ana vichunusi, ana viupele, inasaidia. Yametokana na mazao haya haya ya nyuki. Hii inaitwa nta ya nyuki. Wanafunzi, sisi chuo chetu kinatoa mafunzo ya muda mfupi ambayo ni mwezi mmoja. Ada yetu shilingi 300 kwa mwezi, shilingi 200 kwa day, 300 kwa boarding. Mwanafunzi atajifunza uchakataji mzima wa mafunzo ya nyuki, kuanzia utengenezaji wa mizinga hadi jinsi ya kupaki asali. Mwanafunzi atakapohitimu mafunzo hayo ataweza kujiajiri mwenyewe na atajikwamua kiuchumi mwenyewe kupitia mazao ya nyuki. Karibuni, nyuki ni maisha, nyuki ni uhai. Karibuni tufuge nyuki. Mishumaa hii imetengenezwa na nini? Mishumaa hii inatokana na nta ya nyuki. Hii nta ya nyuki. Tena mishumaa hii ina utofauti na mishumaa mingine kwa sababu mishumaa hii inachelewa kuisha. Pia mishumaa hii inatumika kuua mbu. Humu ndani kuna dawa ya mbu. Ndio tofauti wake na mishumaa mingine hiyo. Mizinga ya nyuki, mizinga ya kisasa ambayo tumetengenezea nyuki makazi yake. Mizinga hii ina utofauti. Mizinga hii tofauti na ile ya magogo ya zamani. Hii inasaidia, inakaa muda mrefu. Lakini pia tuna hii mashine ya kukamulia asali. Badala ya kutumia njia za kienyeji kama vile kutumia ndoo kuchuja, kama vile kutumia viandalua ambapo si salama kiafya, tumealetea watu mashine ya kukamulia asali ili tuweze kupata asali iliyokuwa bora kabisa. Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.